dhidi ya Mukoko Tonombe. Amecheza mlinda mlango David Kakolanya. Moja. Msimbazi wanachozi tone moja. Na Jangwani wanachozi tone moja. Itakutisha kwa kishindo. Haikumtisha Beno Kakolanya. Leo anakosa penalti tatu. Yanga wakikosa moja, Simba wamekosa moja na mbili zote wameweka katika kamba. Ni zamu ya Wakenya tena. Faluk Shikaro. Wewe ulikuwa unadaka, mimi nalinda. Onyango!